Yes. Tumeona jana kwenye runinga na pia barua fulani ambayo ilikuwa inatembea tembea kwamba mmewachana on mutual grounds na FKF ama shirikisho la kandanda hapa nchini Kenya kuwa kocha wa timu ya Harambee Stars. Unajua mimi nilipoona hizo habari kwenye runinga nikashtuka. Nikakupigia simu jana usiku tukazungumza. Na ukaniambia kwamba mimi ndo nilikuwa wa kwanza kupigia. In fact, si ati wa kwanza. Simu yako pekee ndio nilipokea 2144. That was the only phone nili receive. Hakuna mtu kina nikupigia. Hapana, simu ziliwaka kama nini? Ni kama switchboard. But najua mimi niko na mipango yangu kama binadamu. Huwa hata by the way sikui simu after 9. Nilikwambia after 9 I put off my phone, naweka katika flight mode. Lakini jana kwa sababu nilikuwa nimetoka tu mkutano na shirikisho, nikaona simu yako nikasema, "Hey, what does my boss want? Does he want me to report at 9?" Hapana ndugu yangu, siwezi kukuita usiku. Nikakuuliza what's happening somewhere. Nimeona mambo kwa mtandao. Kwa kweli, wacha niseme kitu kimoja. Nafikiri unajua kwamba nimekuwa nikipitia wakati mgumu sana, kwa sababu nakumbuka nilikuwa India for 2 months na ndugu yangu ambaye alikuwa anaumwa. Na baada ya safari yangu ya India kurejea, tulikuwa tumecheza labda na Misri na tukacheza na Togo. Lakini baada ya pale kurejea, nafikiri a lot of things changed. Personally, kwangu mimi mwenyewe. Kibinafsi. Na nikaangalia, nikasema kwamba tunaanza mechi za ufunguzi za kombe la dunia. Na unajua katika ile hali, inakuwa ni vigumu labda kocha kuweza labda kujiuzulu kabla hujaanza assignment yako. Na tulizungumza sana na shirikisho, na nilifurahi sana kwa sababu nimefurahi sana kurudia Harambee Stars, nikapata kwamba inamanejiwa in a professional way. Hii Harambee Stars si vile nilikuwa hapo awali, unapata kwamba labda mna wasiwasi ya hoteli mtakaa wapi, vitu kama hizo. Nimepata Harambee Stars imeweza kuboresha vile mambo yanavyoendeleshwa pale. Na nashukuru sana rais wa shirikisho Nick Mwendo, kwa sababu ameweka Harambee Stars imekuwa kwa level kama ya Nigeria ama Ghana in terms of preparation. Lakini baada hizi mechi mbili, baada ya draw mbili, moja ya Uganda hapa na draw ya Rwanda, nafikiri tulipokaa chini tukazungumza bila wasiwasi wote, tukaelewana na shirikisho kwamba I think the best way ni mimi niwaachie sasa mtu mwingine aweze kuangazia, kwa sababu nilikuwa na mipango yangu ya Mali alafu pia Uganda. Lakini nikasema I might not be doing a good work for Kenya kama naendelea kukaa pale, na labda mimi mwenyewe niko na issues zangu personal. Si itakuwa nikipatiana 100% kwa Harambee Stars. Na tukaelewana na rais wa shirikisho Nick Mwendo, alikuwa na mkutano mzuri sana na pia CEO wa shirikisho, tukaongea. Kasema the best way, I think coach, what do you think? Na kwambia the best way ni mimi kukaa kando. Nimeweka structures, nimechagua wachezaji ambao ukiangalia average age Harambee Stars size ni 23.5. Na tunajua kwamba kundi letu ukiangalia Mali ndio favorites. Lakini hiyo imaanishi kwamba we cannot make it, kwa sababu tuko na mechi na Mali tarehe 5 tarehe 6 pale. Kwa hivyo tumeweka mikakati, naweza nikasema nilikuwa nimeweka mikakati mizuri. Shirikisho inajua nimefikia wapi. Ni nani labda nilikuwa na mipango na wao, nikamwambia Mali nilikuwa nimeplan A B C D, lakini kwa sasa for the betterment of the team I think the best way ni mimi kung'atuka na kuachia baya atakuja aweze kuchukua mikoba. Kwa hivyo it was a very mutual understanding. Si ati kuna ni makubaliano mazuri ambayo tulikuwa nayo, na ningependa hata kuchukua nafasi hii tena kwanza kushukuru shirikisho la Kabumbu kunipatia hiyo nafasi kuweza kuhudumu kama mkufunzi wa timu ya Harambee Stars. Na mikakati ambao waliweka pale, na sasa hivi nafikiri hata kocha ambaye atakuja hakuna wasiwasi.